So there you have it. The UDA presidential candidate and Deputy President William Ruto arriving there. And Rashid Abdallah is on standby. Rashid, kazi kwako. Bila shaka Joageo ni kwamba ule muda ambao ulikuwa tunausubiri wa wale waniaji urais umefika kwa hivi sasa. Akiwa kwanza kufika ni mwaniaji urais kwa tiketi ya UDA chini ya mwamvuli wa Kenya Kwanza, ambaye si mwingine bali naibu rais William Samoei Ruto, ukipenda daktari, ambaye amefika katika muda huu angalau kuja kuzungumza na wananchi ili aweze kuweka ajenda zake paruanja, manifesto zake zieleweke katika mjadala katika siku kui ya leo. Kwa hiyo kwa hivi sasa tutakuwa tunamsubiri. Kumbuka ni mjadala wa pili, wa kwanza umeweza kukamilika, ambapo David Waiga Maure ameweza kueleza ajenda zake baada ya Profesa George Wajakoya kufika na baadaye kughairi kutoshiriki mjadala kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Katika awamu ya pili itakuwa ni zamu ya naibu wa rais William Samoei Ruto akiingia katika mjadala na aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga. Lakini kwa hivi sasa Joageo ni fursa ya kipekee kuweza kuzungumza naye, maana kumbuka ameweza kuandamana na watu wawili muhimu sana katika chama cha UDA wakati ule kule Kasarani, wakileta ajenda ya kwamba kama wanaafiki William Samoei Ruto kuwa mgombeaji wa urais kwa tiketi ya UDA. Yupo mama mboga mmoja aliweza kutoa swali hilo, na mtu mmoja wa boda boda akaweza kuidhinisha na kukubaliana hilo. Hivyo basi watu wao wawili ndio wale ambao wameandamana nao katika siku ya leo, pamoja na mkewe na familia yake. Kwa hiyo utanipa nafasi kwa hivi sasa kwa dakika moja tuweze kuzungumza naibu wa rais ambaye amefika hapa. Shukrani sana naibu wa rais kuweza kufika katika siku ya leo. Hii ni siku ambayo ina umuhimu sana kwa kwao, maanake umesitisha kampeni zako ukasema siku ya leo ni siku ya mjadala. Ina umuhimu gani kwako, kwa chama, kwa muungano na kwa taifa? Leo ni siku ya muhimu kwa sababu tumekuja hapa tupate nafasi ya kuongea na Wakenya. Wakenya waweze kujua tarehe 9 mwezi wa 8 wataamka mapema, waende wapige kura, na wajue ni kwa nini wanapiga kura, ni upande gani watapiga kura, na ni kwa sababu gani. Na ndio leo ni siku ya muhimu kwa sababu tutapata nafasi na wenzangu kujieleza, kueleza manifesto yetu, kueleza misimamo yetu kuhusu mambo ya muhimu yanayowahusu wa Kenya na taifa letu kwa ujumla. Tutazungumzia mambo ya uchumi hasa, tutazungumzia mambo ya vile tunaweza kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya, vile tunaweza kupunguza gharama ya maisha, vile tutaweza kuzalisha nafasi za ajira za vijana wetu, vile tunaweza kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanaweza kuendelea na majukumu yao, na mambo yale mengi muhimu ya matibabu, masomo ya watoto wetu, mambo ya afya. Haya ndio mambo ya muhimu, na naamini ya kwamba Wakenya wanangojea kujua ni yapi tulio nayo. Tumewazungumzia pale nyanjani, lakini leo tutapata nafasi mwafaka ya kueleza kinaga ubaga yale mambo ambayo tumepanga kwa ajili ya uongozi wa taifa letu. Mlaga pende kwa utofauti naibu wa rais ni kwamba umeandamana naibu mgombea mwenza wa chama, lakini hapa kuna watu wawili ambao walikuwa muhimu katika ule mkutano wa wajumbe wa chama cha UDA. Huyu mama ambaye aliweza kuleta swali na yule mtu wa bodaboda aweza kuidhinisha, mbona ukawapa kipaumbele katika siku ya leo ya mjadala? Kwa sababu nimeambatana na wao tangu tuanze hii safari. Huyu mama nilimpata kule Kiambu wakati tulienda kule kwa Economic Forum, na niliona ni mama mwenye ako na maono. Alitoa mchango wake kama vile wa mama wengi na Wakenya wengi wa tabaka mbalimbali. Karibu Wakenya 90,000 walihusika katika kutengeneza manifesto yetu ya Kenya Kwanza, na ni baadhi ya wananchi kama mama huyu na huyu mungwana ambaye pia ni mshirika wetu mkubwa katika chama cha UDA katika muungano wa Kenya Kwanza. Na pende kwa kauli ambayo unaweza kuitumia kuweza kumalizia kwa yule hasla ambaye anatizama, anatarajia nini sasa kutoka kwa kiongozi wake? Anatarajia kujua ni vipi yeye ataweza kuweka chakula katika meza, ni vipi mtoto wake anaweza kupata ajira, ni vipi masomo yake ya watoto wake itashughulikiwa, ni vipi kilimo kitashughulikiwa na serikali inayokuja, na ni vipi anaweza kuhakikisha kwamba ako na matibabu, na ni mpango gani tulio nayo
kumshughulikia ili aweze kupata matibabu bila matatizo. Naamini kwamba haya ni baadhi ya mambo wa Kenya wanangojea. Naam, kila laheri katika mjadala, kila laheri katika mjadala. Naam, naibu wa rais William Samoei Ruto, daktari, akisema kwamba katika siku ya leo ashazungumza mengi katika kampeni Joe Ageo, lakini ana fursa ya kipekee kuweza kuyachanganua kwa utaratibu katika mjadala. Hivyo basi ameandamana watu mwili, wa watu wawili ambao ni muhimu sana katika safari yake yeye kuchaguliwa na kupewa tiketi ya uwaniaji wa rais. Narudi kwako ili Wakenya wapate fursa baadaye ya kujua mengi na wachanganuzi matarajio yao na hoja ambazo ni muhimu kujadiliwa katika siku ya leo. Joe Ageo.